ndio huyo sasa hii maneno sijui nini mimi sitaki mimi nataka kwenda Ichaweri wewe sijui sasa mimi sitaki wacha tuachane na hii kitu mimi nikamwangalia nikamwambia wewe ni vile tu nilikuwa na heshima ningemchapa kofi ati sisi tuache ati tutoke hapa Havana. Mimi nikatoka hapa, nikafika State House. Kufika State House nikakuta rafiki yangu wako hapo. Sitaki kusema alikuwa anafanya nini. Kwa sababu sisi ni wazee. So ndio huyo sasa hii maneno sijui nini mimi sitaki mimi nataka kwenda Ichaweri wewe sijui sasa mimi sitaki wacha tuachane na hii kitu mimi nikamwangalia nikamwambia wewe ni vile tu nilikuwa na heshima ningemchapa kofi ati sisi tuache ati tutoke hapa